Arambe! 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 Kenya kwanza! Kenya kwanza! Wapi nduru ya hawa marafiki zetu jameni? Wapi nduru? Wapi nduru? Wapi nduru? Wapi nduru? Wapi nduru? Hey! Basi, sawa sawa. Munakaribisha Omwami Musalia Mudavadi. Munakaribisha Moses Wetangula. Hebu nione wala wanasema tunawakaribisha, tunawakaribisha. Waishi munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Asalala. So asanteni sana. Asanteni sana. Simu nakumbuka tulianza hapa Ravin. Katika kiwanja hapa Ravin. Kumbe siku yake ilikuwa 2022. Ni kweli ama si kweli? Ndio nimekuja tena kuanzia hapa. Leo tuko na marafiki. Agenda yetu ya pili ni kupanga vile kila mmoja wetu ataweza kufanya biashara. Kuwe na mahali pa kufanya biashara, kuwe na pesa ya kufanya hiyo biashara, na kuwe na sheria ya kulinda haki ya kila mtu. Jambo la tatu, tunasema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo.